mia wa mbunge. Karibu sana bwana yangu mheshimiwa Eric Wamombi, mheshimiwa wa Mathera. Asante sana bibi yangu Betty. Betty ya sawa. Ile kati ya sawa kanyo tuwaka. Wala nyuni mwe kira wahira kaya sawa. Adwa mwona nga mwona kaya sawa. Na nyitu wa shoka nyoba kakira maga ibe tuwe sawa. Moderator witu. Na tugateli. Alia tuwe nao. Mheshimiwa witu. Irene. Na heshimiwa leo the mego uko. Nije tago wa mubi. Ani demo bunge wa Korea Mathera ni doire haria hati giro ni deputy president Rigathi wa Gachagua na nyingi karera giti kiwa ikarire emu bunge twoka guko ni undu wa Irene na iyo andu wa Mathera ni tuturi atana muno utugate ri LC au mete gwitu Mathera nitigwa ho na ale hirwa guko ni Rigathi wa Gachagua utugate ri wa home au mete gwitu Mathera kwa ithwe Mathera gatwe sawa ithwe ni twa import ya tugate ri muno ni rutire sawa. Tukete guko ni odo wa Irene mheshimiwa na ni mumwedete muno. Mwedete Irene mwawire moko mudhura ona ari jumbiri muke mudhura na kura cyanyu ciothe ni mumwedete. Ni mwedete mheshimiwa Irene ni muri muhoyagira athie na mbere na wira na ke Irene todo ni mugi akiuga oka thirikari ni ndekwenda urimu wa gwikira thaburi ya kiongo na ndekwenda urimu wa guthie maandamano akiigira thirikari nigetha ahote kurutira andu wa bahati wira. Watu wa bahati jipigieni makofi sababu ya mheshimiwa Irene. Mheshimiwa Irene ndukanatiganiria andu wa bahati uthie na mbere na kumarutira wira na wira uria munene ukuruta unukirutaga wira wa gwaka barabara gwaka macukuru ndukanariganirwo ni nyumba ya Ngai tondu kuu ndikuo turutaga irathi iradhimo. Mimi nataka niseme maneno mawili tu kae chini. Ya kwanza, tunasikia huyu mwanaume anaitwa Raila Odinga amepanga maandamano next week. Mimi kama kijana mdogo nataka nimwambie kama yeye ni mwanaume aache kutumia vijana wetu vibaya, akuje na bibi yake na watoto wake wafanye maandamano, tuamini Raila Odinga anaenda maandamano. Aache kutumia watoto wa maskini vibaya. Watoto wa maskini wanauawa, wanapigwa na mawe. Kama Raila Odinga ako tayari kufanya maandamano next week, tuone bibi yake na watoto wake wakifanya maandamano, wakiongoza hapo mbele kama wao wako tayari kufanya maandamano, si ndio? Akuje na bibi yake na watoto yake wafanye maandamano. Ya pili, unajua sisi watu wa Mathera mchungaji tukiongozwa na Rigiji, sisi ni watu wa kusema ukweli na sisi tunasemanga ukweli mtu. Jambo la pili ninataka kusema, kama vile wazee wetu wa hapo zamani walipigania uhuru wakapigana na mkoloni tukapata uhuru nchi hii, sisi vijana tumekataa mali yetu kuangamizwa. Na tunataka kuambia Raila Odinga, tumeambia polisi wakae kando Wednesday. Sisi tutatokea tupambane na wewe na hatuta kukubalisha uangamize na uharibu mali ya watu na Nairobi na mali ya watu ya Kenya. Sababu huyu mzee tumempea yeye sana, tumempea nafasi sana. Sisi tumekubaliana na kijana kama mimi chupavu na vijana wengine, sisi mali yetu haitaharibiwa na mwanaume anaitwa Raila na vijana wake. Tukiangalia tutatokea kama wale wazee walitokea wakapigania uhuru, tutatokea tulinde mali ya Wakenya. Na Raila Odinga, tunataka kukuambia tuko tayari Wednesday ukuje tumenyane na wewe, hautamenyana na polisi. Sasa hatutakubalia uharibu mali ya Wakenya. Ya mwisho, sponsor wako rais mstaafu, wewe umepewa kazi na William Ruto ya kuleta amani katika nchi za Afrika. Huwezi kuwa unaenda Somalia kuhubiri amani na hapa Kenya unaleta vita. Uhuru Kenyatta, tunataka kukuambia anza kuhubiri amani hapa Kenya kabla uende Somalia kuhubiri amani. Si ndio? Huwezi enda kuhubiri amani alafu Kenya unasponsor vijana, unatoa pesa zako watu wapigwe na mali ya umma iharibiwe. Uhuru Kenyatta, you are a single sponsor of maandamano and you are the single sponsor of Raila. Tunataka tukukuambia anza kuhubiri amani hapa Kenya ambayo ni nchi yako kabla uende Somalia kuhubiri amani huko.
Na Wednesday tuko tayari, tumejipanga, mtokee na sisi tutatokea, hamtapambana na polisi, tutapambana na nyinyi na tutalinda mali na watoto wa Kenya wasiharibiwe. Mimi sipigangi siasa kwa kanisa na sijapiga siasa, mimi sijataja mtu, nikusema tu kama sisi vijana tutatokea tulinde amani. Asanteni. Horeiruhe macio metagwo manirira otare otamari chairman wa kanitha turehagira niguo mutungatari mweshimu uria ngukurehera haha toka na gatege kanini na nikoma na guoya muno anjira twakinya twi muoyo nie kuhonoka ni twakinya twi muoyo nie uga kuma umuthe ni atigana na maoro mothe magoma na maganu magoma ne guka haliwe dige go shaga shaga nago daida uji okie. Karibu sana mheshimiwa mweshera na leo unaokoka. Bora iruhe. Asanti sana Betty. Moderator wito Red Mugambi atugateri na aikaria bahati muriega. Kaine mwega. Ahede siode. Asanti sana. Jitagwa mweshera mbunge wa Orojororok. Orojororok ikuria Nyandarua. Nakarwa ugu ni drone na dua jororoko. Muri ga dua jororoko. Moderator ni mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na dewa PCA by extension. Todo dadi ururuka geba kairetu kana to go ikana nako. Donire kairetu ka PCA. Kogo dewa PCA by extension. Betinia kugete rino wage kudige kegito. Kuri arya maragia manireire na arya maragia mahoreire riu nie ndi umwe wa arya maragia mekite atia mahoreire tokire guku ni undu wa murembo mweshimu wa murembo riria aratwirire ni aroka gucokia ngatho tukasema tutakuja tumuunge mkono tondu murembo oka kuria bunge oguo muona yeye ni mtu wa watu ukiona wabunge wameacha kazi yao kule kwa constituency kukuja kumuzidikisha ni kuonania ni modo wadu na ni mwekiri wega ni kumudhura na mumunyitirire tunasema yidrasa aftami ya keri na nitruga adu othe aruriri rwa Gikuyu itugerie kurera atongori itu tugatiga guthura mundu tamu imwe ningi wikinya tamu ya keri tukamucenjia tariu kuria bungeri spika witure etago etangura emumoi wetangura emubuge yidari class 1 emubuge ilikuwa class 1 dragoma roma primary bado akiwa mbunge radhi secondary bado akiwa mbunge nikaenda university bado akiwa mbunge raruta ruta wira bado akiwa mbunge dragurwa tamu ya mbere bado akiwa bunge senate loka tamu ya keri ari okay senate dina munani aramoya aramunani akumutwa ke speaker president yo witore ni president toni adure to maita ke maita maite murepo twatuike speaker murepo gidi twatuike president noye gutuika president ay korani mugwe katya ni moko mumeme ni moko murera ni moko murera ewi mani wi repu ito please charure anake ni moko murera bas niseme nikimalizia ni the member wa budget na budget ni rode kaga budget ya fururi na hii budget ambayo tumetengeneza ndio budget ya kwanza ya Kenya kwanza na kwa hii budget rais wetu William Samoei Ruto kuna ile mikakati ameweka ambayo itafanya maneno ya lack of employment iishe katika Kenya na ndio mnaona wakati huyu mzee wa kitendawili ameona ile mpango rais wetu wako nayo akasema atahakikisha hii mipango haitaenda through. Kwa mfano katika budget tumeweka, unajua wanafunzi wetu wakienda university wengine huwa wanakosa pesa ambayo inaitwa help. Sasa hii tume double. Serikali iliyopita help ilikuwa 15 billion. Sasa hii tume double katika budget imekuja 30 billion. Hii ni kumaanisha hakuna mwanafunzi ambaye ataitwa university ama college akose kuenda college.
Hivo hivo raisi akasema hawa wanafunzi wakienda kumaliza huwa wanaenda kitu inaitwa internship. Najua kwa ofisi ya mrembo kumejaa mabarua za wanafunzi ambao wanatafuta internship. Tukaongeza kwa budget, tukasema serikali itakuwa inachukua every year 8,000 students wa internship. Kwa hivyo maneno ya internship itafanya nini? Itakwisha. Pia tukaongeza kwa budget 5 billion ya fertilizer. Ndio wananchi wapewe subsidized fertilizer. Hiyo ni kumaanisha bei ya unga itaanguka. Hile bei ya mtu loko kwa toarema itaanguka kweli kwa kuweka sufuria kwa kichwa. Kwa hivyo mimi nasema tushirikirie serikali implement hii budget, implement hii mpango, na najua maneno itakuwa sawa. Kwa hayo machache, asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana, karibu sana mheshimiwa Kingara, mheshimiwa Waruru. Muhorera irohe. Onewe mojube ole roga mire ile adwarege muno huku Kenya. Asante sana mwenyekiti, na ni kweli kabisa hata kama hana mwili tumchagua awe mkubwa wetu. Moderator Mugabi, na Reverend Mbogu hapo, na Reverend wengine, na viongozi wote walio nasi hapa na wananchi, hamjambo. Leo gamite ha negwaria yeta muno todo ni de mutati mumeta kanidaine de waigoti tune. Moderator ni moina ate de waigoti tune. Na moderator ari umwe ala da hoira rutha nime utogori na wakanitha as chairman at Paris Reform gemoria mareke tuore outside the box na juge negava muno muno todo nimetikirie horocio todo ugeda kujuria Reverend Mugabi gikokira kibunge ni no mbure to gikoragwo kuo na niseme lile muhimu sana ni kuwa na uyano. Na nimshukuru mheshimiwa Irene sana sana kwa kukaa na kipawa cha kupendeka. Atekia makii mwaigwa kia wetu tukana kutolea buga 10. Irene Joki noe wa Jubilee asiogere na yule. Makofi kwake. Kwa hiyo inamaanishaje? Niamenyete uri angehota kuikarania na ndu kugo ni kumutwara hanene. Na ndimwire ti hindi abiriria. Ithuĩ twathurũrĩa mbere twamũkorire ofisi cia barabara. Na jambo moja la kufanya sisi tuchaguliwe ni kwa sababu wakati aliona barua zetu tukiomba tu barabara alitupatia, hata hatukujua atakuwa mbunge. Na sisi tukavuma kwetu na sasa tukawa na viti. Kwa hivyo amesaidia wengine kama sisi na tukawa hapa. Kwa hivyo kama amesaidia wengine, si hata nyinyi msaidika. Lakini hii haitaweza kukomaa mutage mwe gata mukage na kage ni gela kige mmeri mugu mwe gata mukage na mugu na bahati sana. Kuna Cherure hapa ya tulikuwa na ya bugia la 12 na yeye hata wakati alikuwa kwa bonde la ufa tukua kule alikuwa natuambia sisi tutawaunga mkono na nyinyi mtuunge mkono tusaidiane tuunde serikali iliyo na uwiano na mambo ya ukabila iishe. Na ndio tukaunda hii serikali ambao sasa hakuna mtengamano, ila tu wawili watatu ambao wanajaribu kuturudisha nyuma. Na niseme hivi nikitamatisha kwa sababu sitasema mengi. Nchi yetu iliumbwa na maombi. Kiongozi Daktari William Samoei Ruto na mwenza Rigathi Gachagua walitembea makanisa yote Reverend Mugambi wakisimama waombewe ndio wapate mwelekeo. Wakati mnaona nchi kama inaregea, unajiuliza no hadhi nape na kuhoya twatiga kuhoya furudi kuwa kuwa. Nitamatisa niseme hivi, tukikubali wale wanaleta maandamano waendelee, sisi tutakuwa watumishi wenu wa kurekebisha yale yameharibika. Mbona ile tutike atakozoleka kama na madhukio. Kwa hivyo niwaombe tafadhali, kila mmoja wetu, hata mimi, tuko na jukumu kuambia mwenzetu asiende kwa barabara. Ogiki hata kugona nawe. Sisi pale bugeni, I think we are only 416. Nyinyi mko milioni 50. Si nyinyi ndio wengi? Si muende huko mseme hii kitu ni baya na itoke na mambo yataendelea. Nitamatishe niseme muna bajeti tumefanya saa hii. Ile mikakati yote tumepanga on 3 odotu wekete. Mudu wakithifara tutekete odotu. Ntuko wekotu.
Kwa hivyo tafadhali mkubali kama yale yamesemwa, kuna mambo ya stima, mimi niko katika kamati ya energy. Mambo ya stima kuwa gharama ya juu tunapanga, lakini lazima tupewe muda angalau, si ndio? Mambo ya petroli yote tunapanga, chakula ndio hiyo iko kwa shamba inakomaa. Si mambo yataenda chini, lakini mambo hayataenda chini kwa sababu ya mgomo. Kwa hivyo niwashukuru wote wale wametusikiza, na sisi tunaendelea kuwaunga mkono kuona nchi yetu ya Kenya imesimama imara. Asanteni. Asante sana Mugurira Iruhi. Todhi gwito mwea kako vikie baba. Todhi gwito mwea tuleage mosere. Aya ni washirikaku, karibu sana mheshimiwa Getare. Oh no, akirenya gani agutureka ni aturehera mosere wa bishuri. Ah, thank you. Wachungaji, my sister Irene. Tuko aliyege kirenyaga mudra. Mwenye kirenyaga? Ndio toto nyindani tene nyokodo. Ito si tumutirete. Ito si tumutirete. Namunete. Wabere kwenda kuga. Mheshimiwa Irene. Ni atumia remeta kwa atumia angatha. Atumia remeta kwa? Ni utu reo kire parliament. Anyitaniria atumia ya, akinyitaniria dhuria ya, ona anidewa kirenyaga kura kwa makanga. Ngeyonoku nikoreto bunge for a long time. Ino nitamu ya kwa ya gatatu. No dida kinyabati. No mwote jugire nyo doa iri ni murebo guka bati yo nani bati kire ogoko. Ka imagini Irene asa agronaju pili niwe ni mutumia angata na ni mutumia mwogi akibanya dage kira zavuli ya kiongo niwe. Na kule adu ajubili mara kira zavuli ya doi mudanya omuzi ule Irene yeka kadini kegu magogo tiguo Secretary General wa kiama kia jubili na kinya patiri do makodo kuleku na teizu adu ayudie tukono tunetete mudo wito William Ruto goku niwe. Nertera mwaka, nertera mwaka. Mutumio ni demoyo wega. Kuma kore wito kire nyaga. Ni mutumio wabata. Na nie, darwa mutumio wega. Dere siri ya terere, me siri ya makwa. Mumu nore wega, tamwe ge mwe. Susa nike kare kiare, mwe kie bere. Mwe kwe kia bere. Na kwa mutumio yeta kwa wajiru wa cohesion uyo. Lakini mutumio yeta kwa wajiru wa cohesion. Na kule huitu, kuna wimende tada tuwava. Dona betie sawa, gona wa muradha na gona. Tuwega maitunda senja giyo. Nemuko senji uyo. Nemuko nyitere la wajiru. Uyo chenure. Mwa nyitere vio. Uwa mwisho. Kutuna abena kutunyitere niyoro uguo. Arete ya jubili na UDA. Ada mata nyita na ganagwe nitra maguta na mae tiwo wa mwisho. Tunajua Raila Odinga ameamua kurudi kwa barabara, and we want to tell Raila Odinga that we will not allow you to destroy property ya watu wetu. We are asking our president and all elected leaders that on Wednesday wacha tukutane huko. Watu wa Nakuru, you have to come out in big numbers. Muzika kubali ya watu wanaharibu mali yetu hapa, wakuje kuharibu mali. Na niambie my sister, Mother Karua, kama wewe ni yule Iron Lady, tukutane Kirenyaga tuonane mundu kwa mundu. Asanteni. Asante sana, asante sana. Neto dieta wega. Nimekwenda kuona gathegi. Ya Nyandarua. Erereto na Iriana uki. Mutumia mudaka turahoya Ngai amwoye ukienda haya akamutua governor. Karibu sana mheshimiwa Faith Getao, commissioner wetu kule bunge. Thank you muno. Betty Esawa Kibogona na shirika wote abahati Ngai ni mwega. Na niye nyendaga andu marahe gicimairo Ngai ni mwega. Na hede shiothe jitagwa wairimuwa getau mami waka unti ya Nyandarua na makajita mami mwega.
omothe ndego kuni undu wa ngathaya anyu etagwo Murembo. Murembo ndamumenyire tene na gutiri undu mwekire mwega ta guthura Murembo uyu. Ni mundu umwendete amwiciragia kiroko thaa mugwanja na hwaini ta ndawa ya kwinini ni tondu ni arenda kumurutira wira na ni kumurutira wira na njira njega ndamuho